Warigani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Sanctuary. Langu jina ni Baraka David, ninakualika katika mfululizo wa masomo yetu ya matukio ya siku za mwisho. Ninakukaribisha hasa tuweze kujifunza kwa pamoja. Ninakualika tupate kuomba tunapoenda kujifunza somo la leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu. Tunapoenda kujifunza neno lako, tafadhali tujalie uelewa, kila mmoja kaelewe kwa utukufu wa jina lako. Hivi ndivyo tukuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba unaweza ukaona mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni hivi sasa kila pahala, katika nchi yetu, katika bara letu na ulimwengu kwa ujumla, na mambo yapo katika hali ya sitofahamu, na inaonyesha kwamba tunaishi katika kipindi maalum sana, kipindi cha wakati wa mwisho. Kila kitu, nyanja zote, aidha za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa, tukitazama katika nyanja hizo tunaweza tukaona mbele hakuna matumaini. Mbele hakuna matumaini. Kila kitu kimekaa katika hali ya sintofahamu. Na hivi ndivyo ambavyo ninaamini ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa katika miisho ya ulimwengu. Hivyo kuna mambo ambayo Bwana anatarajia yafanyike hivi sasa. Na somo la leo lina kichwa ambacho kinasema wito kwa viongozi. Wito kwa viongozi. Ndugu mpenzi mtazamaji, nataka nikuhakikishie kwamba tunaishi katika wakati wa dharura. Tunaishi katika wakati wa dharura. Na miongoni mwa vitu ambavyo Bwana anachukizwa kwavyo ni watu wake kuto kufanya jambo lolote wakati wa dharura. Wakati wa dharura ni wakati ambapo unatakiwa kufanya kitu kulingana na situation iliyopo. Kwa hiyo muda huu Bwana ana viongozi wake ndani ya kanisa. Bwana ana viongozi wake katika familia. Bwana ana viongozi wake nyanja mbalimbali za kanisa. Bwana na viongozi wake mahali anatarajia jambo fulani lifanyike wakati wa dharura. Na mara nyingi tunapozungumza viongozi, huwa tunawatem sana viongozi wa makanisa, aidha wazee, aidha wachungaji, viongozi mbalimbali katika ngazi fulani za kanisa, aidha ni conference, aidha ni union, aidha ni division au ni general conference. Lakini leo itakuwa ni tofauti kidogo. Viongozi ambao nitadili nao sana ni viongozi wa ngazi ya familia, alafu tutakuja kanisa, alafu general, wote viongozi kwa ujumla, lakini nitabezi sana katika viongozi wa familia, kwa sababu familia ndio inaunda kanisa. Jamii nzima, jamii yote inaundwa na familia. Na mwenendo hata wa sasa wa jamii, mmomonyoko wa maadili, namna ambavyo vijana wanaenenda, namna ambavyo watu wanavyoenenda ni matokeo ambayo yametoka kwenye familia, matokeo ambayo yametoka kwenye familia. Kwa hiyo katika familia Bwana anazitazama kwa namna ya thamani sana. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja tukibezi katika viongozi wote, lakini hasa viongozi wa familia. Bwana ana wito kwa viongozi wa sasa. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni muhimu sana kutambua wakati. Kumbuka wakati, tulijifunza katika masomo ya nyuma, wakati ndio unaamua nini tufanye kwa wakati gani. Na miongoni mwa vitu ambavyo Bwana anatamani ni watu wake kufanya mambo kwa wakati husika. Jambo mahususi kwa wakati husika. Tunapaswa kufanya mambo kwa wakati. Na kwa sababu hivyo sasa, hata katika namna ambavyo maisha yetu yanaenenda, utakuja kugundua ya kwamba hata ulaji wetu tunakula kwa wakati. Tunakula kwa wakati. Asubuhi tutakunywa chai, mchana tutakula ugali, pengine wali. Jioni tutakula vyakula laini kwa sababu tutaenda kulala, tutakula vyakula laini. Kwa hiyo hata chakula kinaenda kwa wakati. Hautakunywa chai asubuhi, mchana chai, jioni tena chai. Hapana. Kila muda una chakula chake. Kila wakati una chakula chake. Kwa hiyo asubuhi kuna chakula fulani utakula, mchana kuna chakula fulani utakula, na jioni kuna chakula fulani utakula. Kwa hiyo utashangaza sana kama utakunywa chai asubuhi, mchana chai, jioni chai. Hiyo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo kuna chakula kinafaa kwa wakati husika. Kwa hiyo wito wa Bwana kwa viongozi, kuna jambo maalum ambao wakati wa dharura Bwana anatamani viongozi walifanye. Na kama tusome pamoja katika kitabu cha Mathayo 24 na fungu lile la 45. Fungua na mimi Biblia yako, Mathayo 24 fungu la 45. Kuna mambo ya msingi sana ya kujifunza pale. Anasema nini? Sikiliza kwa makini. Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu? Mtumwa mwaminifu, mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape chakula kwa wakati wake. Kwa hiyo Bwana anasema hivi, ni nani yule mtumwa mwaminifu? Mmoja mwaminifu. Mtumwa ni nani? Ni kiongozi. Mtumwa ni nani? Ni mtu shambani mwa Bwana. Ndio, ni kiongozi, ni mzee, ni baba wa familia, ni mchungaji. Ndio. Bwana anasema ni nani yule mtumwa mwaminifu? Mwenye nini? Mwenye akili. Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake. Yes. Baba wa familia amekabidhiwa familia, mzee amekabidhiwa kanisa, mchungaji amekabidhiwa mtaa,
Anasema ni yupi mtumwa mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake? Ili afanye nini? Jambo la ili afanye nini? Awape watu chakula kwa wakati wake. Muhimu sana hii. Kwa hiyo huyu mtumwa mwenye akili mwaminifu, ni yupi mtumwa mwenye akili mwaminifu ambaye Bwana alimweka juu ya nyumba yake? Afanye nini? Awape chakula watu kwa wakati wake. Tumejifunza kwamba hauwezi ukanywa chai asubuhi, mchana chai, jioni chai. Kila wakati unafaa kwa chakula chake. Kwa hiyo hata mtumwa mwaminifu, baba wa familia, wewe mzee, mchungaji, Bwana anasema hivi, ni yupi mtumwa mwaminifu ambaye Bwana alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaishi katika kipindi cha dharura kabisa, wakati ambapo Bwana anatarajia watu wapewe chakula mahususi kwa wakati huu. Wakati huu ambao tunaishi, kuna chakula ambacho familia, baba wa familia, kama kiongozi, kama kuhani wa familia, kuna namna ambavyo Bwana anahitaji uilishe familia yako. Na chakula ni nini? Chakula ni neno la Bwana. Chakula ni neno la Bwana. Na ni muhimu kutambua ya kwamba wakati huu ni chakula gani ambacho familia, wakati huu ni wakati wa kutambua kwamba ni kanisa linapaswa kula nini, linapaswa kulishwa kitu gani. Ni muhimu kwa sababu mtumwa mwaminifu anapaswa kuwa na akili, akiyatambua majira na nyakati. Hapa tunaishi wakati gani? Huu ni wakati gani? Ni chakula gani ambacho watu wanapaswa kula? Kwa hiyo kama tusipowapa chakula hiki watu kwa wakati, kuna onyo ambalo tumepewa. Aidha ni baba familia, aidha ni mzee mahali fulani, aidha ni mchungaji mahali fulani. Kama tutadaiveje kuwapa watu chakula, na tunaweza tukawapa chakula ni kweli, lakini si chakula cha wakati husika. Bwana anasema chakula kinapaswa kuliwa kwa wakati wake. Hata nyumbani kwako unakunywa chai asubuhi, ni kwa sababu ni wakati wa asubuhi. Hata nyumbani kwako unakula ugali mchana, hauli ugali asubuhi, tutakushangaa sana. Kwa hiyo kuna chakula mahususi ambacho wakati huu wa dharura, tunapoona kila kitu kimekaa katika hali sitofahamu, kuna chakula ambacho Bwana anatamani familia zetu zilishwe. Kuna chakula ambacho Bwana anatamani kanisa lilishwe. Kuna chakula ambacho Bwana anatamani ulimwengu uelekezwe kwenye chakula hichi, ili watakapokula kwa wakati husika watapata lishe bora. Kwa hiyo Bwana anasemaje kwa mtu ambaye hatofanya hivyo? Chakula kwa wakati wake. Anasema hivi, amini, anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Atamkuta akifanya nini? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake atamkuta akifanya hivyo, akilisha watu chakula kwa wakati wake. Kama ni asubuhi, chakula kwa wakati. Kama ni mchana, chakula kwa wakati. Na mpenzi mtazamaji, napenda kukuambia kwamba wakati umesonga sana, muda umekwenda sana, na kuna kweli nyingi za thamani kwenye neno la Bwana, kweli nyingi za thamani. Ila kuna kweli muhimu ambazo kwa sasa familia zetu zinahitaji. Kuna kweli muhimu ambazo kwa sasa kanisa la Bwana linahitaji, ili tuweze kustahimili kile ambacho kinakuja mbele. Ndugu mpenzi mtazamaji, ndugu kiongozi, ewe baba wa familia, ewe mama wa familia, ewe mzee wa kanisa, ewe mchungaji wa kanisa, Bwana kwa rehema zake anatuita kupitia kitabu cha Mathayo 24:45. Anasema ya kwamba ni nani yule mtumwa mwaminifu ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake, yaani amepatiwa dhamana juu ya nyumba yake, ili afanye nini? Ili awalishe watu chakula kwa wakati wake. Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa wa kuutambua wakati. Ndivyo kitabu cha Warumi 13:11 anasema, naam, mkiutambua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi wenu imekwisha kuadia, kwa sababu wokovu u karibu kuliko pale ambapo tulipoanza kuamini. Kwa hiyo lazima huyu mtume mwaminifu, huyu kiongozi huyu ambaye amekabidhiwa kundi, aidha ni baba nyumbani, aidha ni mzee au ni mchungaji, amekabidhiwa, lazima moja awe na akili ya kufanya nini? Akili ya kuutambua wakati. Akishautambua wakati, atajua ni chakula gani ambacho kinapaswa kuliwa. Na ndivyo ilivyo hata katika majumba yetu. Tunatambua kwanza wakati kwamba ni asubuhi, na ndipo tunatambua chakula kwamba asubuhi tunakunywa chai. Tunatambua kwamba ni mchana tutakula ugali au wali. Tunatambua kwamba ni usiku, kuna watu wengine watakula matunda, watakula vyakula rahisi kwa sababu wametambua kwamba ni usiku na chakula kinakuja kwa wakati wake. Vivyo hivyo katika masuala ya kiroho, lazima tule chakula kwa wakati husika. Kwa lazima tujiaccess katika familia zetu, lazima tujiaccess katika makanisa yetu, lazima tujiaccess mahali tulipo kama viongozi, ya kwamba je, kundi ambalo nimekabidhiwa linakula chakula kwa wakati wake? Sasa je, kuna kitu gani kitatokea endapo mtumwa huyu ambaye alipaswa kuwa mwaminifu
hakuwa mwaminifu. Kuna kitu gani ambacho Bwana anakisema au Bwana atakifanya hivi? Katika kitabu cha Yeremia 23, tafadhali unaweza kaja na mimi katika kitabu cha Yeremia 23, tusikilize yule mtumwa mwaminifu ambaye alipaswa kuwa mwaminifu alafu akaacha kuwa mwaminifu. Yeremia 23 anasema hivi: ole wao wachungaji. Anaposema wachungaji anamaanisha viongozi, baba wa familia ambayo umekabidhiwa kundi, baba wa familia ambayo una mama, una mtoto, una familia nyumbani. Anasema ole wao, ole. Na unaposikia ole, mwishowe kuna nini? Kuna laana. Yes, kuna laana. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu. Pause kidogo. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 20:45 anasema ni nani basi mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye amewekwa juu ya nyumba ya Bwana wake ili afanye nini? Awalishe watu chakula kwa wakati wake. Alafu huku katika kitabu cha Yeremia 23 Bwana anasema hivi kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu, wanaolisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Kwa hiyo kuna heri katika kitabu cha Mathayo 24:45 anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake atamkuta akifanya hivyo, akiwalisha watu chakula kwa wakati wake. Alafu katika Yeremia kuna ole kwa wale ambao wamewekwa juu ya watu wa Bwana ili wawalishe, alafu hawakuwalisha kwa wakati. Ni kweli kabisa waliwalisha, ila si kwa wakati husika. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa, ndugu kiongozi, ndugu baba familia, Bwana anakuita kwa familia yako na uchache wako hivyo hivyo. Hata kama ni mtu mmoja, hata kama ni watu wawili, lazima tuwe na akili. Alafu tutambue wakati. Alafu tujue nini ambacho kwa sasa tunapaswa kula kwa sasa. Ni mahubiri gani yanapaswa kutolewa katika mimbali zetu? Ni mahubiri gani yanapaswa kutolewa katika mimbali za familia zetu? Ni kipi kinapaswa kuzungumzwa? Tunapoona haya mambo yanaendelea katika ulimwengu, kila paitopo leo kumekuwa na habari mpya, na si njema, ni mbaya, na dalili zote zinatokea mbele ya macho yetu. Bwana anahitaji viongozi wawe na akili, na ndio maana anasema ni yupi mtumwa mwaminifu mwenye akili. Hata kitabu cha Petro wa kwanza 7 anasema basi mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili. Kwa hiyo Bwana anatuita tuwe na akili. Bwana anatuita tutambue wakati. Bwana anatuita viongozi kulisha kundi kwa chakula mahususi cha wakati wa sasa. Bwana atubariki sana. Bwana akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupate kuomba. Nakushukuru Mungu wetu kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Tusaidie kuweza kulielewa neno lako kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.